Tarehe za hedhi yako zinakuchanganya? Leo nitafundisha kwa kina kuhusu hedhi yako. Tarehe zinakuchanganya, hujui utaingia lini na hujui utatoka lini siku ya hedhi. Somo hili linakuhusu sana. Bila kidonge, familia nzima inajua umeingia hedhi. Somo hili linakuhusu. Ofisi nzima inajua uko hedhi kwa sababu maumivu hayavumiliki. Somo hili linakuhusu. Hisia kwako ni changamoto, umepigwa ganzi, tendo la ndoa kwako ni adhabu. Somo hili linakuhusu. Kupata mimba kwako imekuwa ni changamoto. Somo hili linakuhusu. Si mnanijua? Leo namaliza kila kitu. Save hii video kabla hujaitazama yote. Leo tunajifunza folliculogenesis, ni sayansi namna mayai yanavyokomaa katika ovari. Somo hili lipo katika kitabu changu cha sayansi ya homoni na ugumba, chapter ya kwanza. Neno folliculogenesis linatokana na follicle imeungana na neno genesis. Follicle maana yake ni vimifuko vya mayai. Mayai huwa yamefungwa katika vimifuko vya mayai vinavyoitwa follicle. Halafu genesis hapa inasimama kama kukomaza. Kwa hiyo folliculogenesis ni namna mayai yanavyokomaa katika ovari. Mwanamke katika ovari yake huwa kuna mayai. Mayai changa huwa yanaitwa primordial follicles, yani ni vimifuko ambavyo vimebeba mayai changa. Halafu hatua ya pili ya mayai yanapoanza kukomaa huitwa primary follicles, na hatua ya kukomaa kabisa inaitwa secondary follicles. Ina maana ni kwamba mtoto wa kindergarten, mtoto wa primary na mtoto wa sekondari, yai lililokomaa linakadiriwa kuwa na ukubwa wa milimita 18 mpaka 20, sawa na diameter ya unywele wako, au ni sawa na kuchukua kalamu yako ukipiga hivi nukta, ndo ukubwa wa yai lililokomaa. Wewe uliokuwa unafikiria kwamba hedhi inatokana na yai kupasuka, yai la mwanamke sio kubwa kama la kuku, ni dogo kama nukta ya kalamu. Akiba ya mayai katika ovari kulingana na umri. Ukiwa na wiki 20 tumboni mwa mama yako, ovari zako zinakadiriwa kuwa na mayai milioni 7 mpaka 8. Wakati unazaliwa, ovari zako huwa zinakadiriwa kuwa na mayai milioni 1 mpaka 2. Wakati unavunja ungo, ovari zako huwa zinakadiriwa kuwa na mayai 300,000 mpaka 400,000. Na wakati unakoma hedhi, ovari zako huwa zinakadiriwa zina mayai chini ya 1,000. Mayai hupungua kulingana na umri unavyoenda. Hivyo umri ndo kigezo kikuu cha ubora na wingi wa mayai katika ovari zako. Hizi ni takwimu lazima uzijue kuhusu hedhi yako. Yai lililokomaa linatakiwa liwe na ukubwa wa milimita 18 mpaka 20, sawa na nukta ya kalamu unayotumia kuandikia. Hedhi ya siku zote 3 mpaka 7 inatakiwa ipotee damu kiasi cha cc 25 mpaka 60. Hili bomba ni cc 20, hili bomba cc 20, jumla na cc 60. Hivyo ni kiasi cha damu ambacho unatakiwa kukipoteza ndani ya siku 3 mpaka 7 unapokuwa hedhi. Damu isipungue 25 na isizidi cc 60. Wewe ambaye unapata tutone, wewe ambaye unapata paka unavaa pampasi, wewe uko zaidi ya kiwango ambacho kinashauriwa kiafya. Ovari zako wakati unavunja ungo huwa zina kipimo cha sentimita 2.5 mpaka 5 kwa 2.5 na uzito wa gramu 3 mpaka 5. Huo ndo uzito wa ovari zako wakati unavunja ungo. Uzito wa uterus, uzito wa kizazi, kinakadiriwa kuwa na gramu 40 mpaka gramu 80. Wakati una mimba, uzito wa kizazi huongezeka. Wakati una mimba, uzito huongezeka. Na baada ya kujifungua, uzito wa kizazi chako hupungua gramu 500, ambao ni sawa na nusu kilo kila wiki. Na ndani ya wiki 6 kizazi chako uzito wake unatakiwa urudi gramu 40 mpaka 80. Kwa wewe ambaye tumbo bado ni kubwa, sasa hivi ni miezi 6, ni mwaka, ni miaka, zisingizie ni kizazi bado hakijarudi. Hilo ni tumbo linalotokana na ulaji mbaya, mrundikano wa mafuta chini ya ngozi. Matukio ya mayai kukomaa na hedhi uratibiwa na hypothalamus, pituitary na ovary.
Hizi ni tezi ambazo hutema kemikali za kibiolojia ambazo huitwa hormones. Kemikali hizi huenda kuratibu matukio fulani yatokee katika mwili wako. Matukio haya tunayokusudia leo ni namna mayai yanavyokomaa na namna hedhi inavyotokea. Katika ubongo kuna tezi hii hapa. Hii tezi inaitwa hypothalamus ambayo ndo hii hapa. Halafu huku kwa chini kuna hii tezi ambayo iko katika shimo linaloitwa sella tusica katika fuvu la ubongo, ambayo hii tezi inaitwa pituitary gland. Pituitary gland ina section mbili. Ina section ya mbele ambayo ni anterior, ina section ya nyuma ambayo inaitwa posterior, ambapo tunapata anterior and posterior pituitary gland. Ili uweze kunielewa namna hypothalamus, pituitary na ovary zinavyofanya kazi, chukua mfano wa uongozi katika kampuni. Hii hypothalamus ni director general, yani huyu ni mkurugenzi mkuu. Halafu pituitary huyu ni operation manager, general operation manager. Halafu hii ovary ni sawa na wale ma series manager wa series katika kila idara au departmental managers. Kwa hiyo huyu director general anatoa maelekezo kwa operation manager, general operation manager. Halafu general operation manager anatoa maelekezo kwa departmental managers, yani wale mameneja, maafisa wa kila idara. Ndivyo hormone zinavyofanya kazi. Kwa hiyo mpokezano huu ndo unaowezesha wewe uweze kuona hedhi. Yani hypothalamus inawasiliana na pituitary, ambao zote hizi ni tezi zilizopo katika ubongo. Baada ya hapo taarifa inatumwa moja kwa moja katika ovari zako, kiungo ambacho kipo katika nyonga zako. Pituitary hutengeneza homoni ambayo inaitwa FSH baada ya kupokea maelekezo kutoka katika hypothalamus, na hutengeneza homoni nyingine ya pili inaitwa LH. FSH ni follicle stimulating hormone, LH ni luteinizing hormone. Kazi kubwa ya FSH huwa ni kukomaza mayai, na kazi kubwa ya LH huwa ni kupasua lile yai ambalo limekomaa. Director General, mkurugenzi mkuu hypothalamus, atatema homoni kwenda kwenye tezi ambayo inaitwa pituitary gland. Kwa sababu tunaenda kujadili kwa kina juu ya hedhi, tutajadili juu ya segment ya mbele ambayo inaitwa anterior pituitary gland, ambao huyu anterior pituitary gland ambao ni general operation manager atatoa homoni mbili ambazo ni LH na FSH. Hizi ndio homoni ambazo zinaratibu mzunguko wako wa hedhi direct na namna mayai yanavyokomaa. Hizi homoni zitasafiri kupitia damu. Kazi yake kubwa tulijifunza, homoni ziko specific, zitaenda kule ambako zinakusudiwa kwenda katika ovari zako zilizopo katika nyonga zako. Baada ya kufika kule, huenda kuzisisimua hizi ovari zianze kukomaza mayai, na mayai yanayokomaa huzalisha homoni mbili. Huzalisha homoni inaitwa estrogen na huzalisha homoni nyingine inaitwa progesterone. Hii homoni ya estrogen ndiyo homoni ambayo inakuja kuthicken, kutengeneza huu ukuta wa kizazi. Huu ukuta wa kizazi huu unaoona mwekundu, hii layer ya ambayo hii unayoiona inatengenezwa na homoni inayoitwa estrogen. Ndio maana tunasema estrogen kazi yake ina stimulate thickening of the endometrium, inanenepesha huu ukuta wa kizazi wa ndani ambapo mtoto ndipo anapotakiwa kuja kujishika. Alafu hii progesterone kazi yake kubwa ni kumaintain maana yake ni kuhakikisha huu ukuta haubomoki, huu ukuta unaouona hivi. Mwanamke huwa kizazi chake huwa kina tabaka mbili. Kuna tabaka ya juu inaitwa functional layer, ndio tabaka ambayo hujengwa na kubomolewa kila mwezi, na kuna tabaka ya pili ambayo inaitwa basal layer. Tabaka ya pili ndio tabaka ambayo inaipa chakula ile tabaka ya juu. Ndio maana sasa pale unapoenda kusafishwa, labda mimba ilikuwa imetoka, huwa unasafishwa, hii tabaka la juu inatoka. Na pale unapoingia hedhi, huwa ni hii tabaka ya juu ndio inayojisafisha. Mwanamke unatakiwa kila mwezi ukuta mpya ujengwe na ukuta ambao ni mkuukuu uweze kubomoka. Maana yake ukuta uliojengwa kwa ajili ya mtoto mwezi huu, endapo mimba haijatokea, ukuta huo unatakiwa kumwagika utengenezewe ukuta mwingine. Kwa hiyo unapoona hedhi ni ukuta huu unabomoka. Unabomoka pale inapotokea homoni hii ya progesterone ikishuka na homoni ya estrogen ikishuka, ndipo utaona hedhi. Hedhi haitokani na yai kupasuka. Hedhi inatokana na huu ukuta uliokuwa umeandaliwa kwa ajili ya mtoto unamwagika.
Ushawahi kutuma maombi ya kazi ukaitwa kwa ajili ya interview, lengo ilikuwa ni kwenda kufanyiwa mchujo ili apatikane the best. Mayai katika ovary ni mengi, lazima yapitie mchakato wa mchujo ili tupate yai bora ambalo litatupatia mtoto. Hivyo wewe haujapatikana kwa bahati mbaya, ni mchakato uliotumika mpaka wewe ukapatikana. Tuone huo mchakato katika ovary unafanyikaje. Mayai machanga tumesema yanaitwa primordial follicles. Yanachochewa na hormone inaitwa FSH ambayo inazalishwa na anterior pituitary gland. Hii hormone ndiyo ambayo huteua mayai ambayo yanatakiwa kukomaa. Mayai haya yaliyoteuliwa yanatakiwa yasiwe mengi zaidi ya 10. Yanapokuwa too many, mengi kupindukia, mayai haya yaliyoteuliwa kukomaa, hilo ni tatizo. Hivyo mayai haya tuashumu yameteuliwa 1, 2, 3, 4, 5. Haya ndio mayai yaliyoteuliwa. Yatakomazwa haya mayai mpaka yafikie kiwango ambacho yatatakiwa yaje yapitie usaili wa pili. Usaili wa pili hufanywa na homoni ambayo inaitwa luteinizing hormone. Hii luteinizing hormone ni hormone ya ovulation. Hii ndio hormone ambayo inakuja kupick the best egg. Na ili yai bora liweze kuteuliwa, kuna vigezo ambavyo huwa vinafanyika. Kwa mfano, yai ambalo linazalisha estrogen kwa wingi, hilo ndo litakuwa yai bora. Linateuliwa na LH. Tuashumu sasa katika mayai 5 tumeteua yai moja ambalo ndo hili hapa. Hili yai ndilo litakalo pasuka hii follicle ambayo imeiva milimita 18 mpaka 20, ambao ndo yai limekomaa, ambao tumesema ukubwa wa nukta ya kalamu. Hili yai lililoteuliwa ndilo litakalo pasuka hii follicle na kutoa kiini. Kiini hiki ndicho kitakachokuja kurutubishwa na mbegu ya kiume, mimba iweze kutungwa. Hivi ndivyo mayai yanavyofanyiwa usaili. Haya backbench, anajua nimekuacha. Slow learner na fast learner wote ni wanafunzi wangu. Iko hivi, ashumu mimi Dr. Boaz ni Director General, alafu wewe ni HR. Tunataka mtu wa sales manager atakayeuza kitabu chetu cha sayansi ya homoni na ugumba Tanzania nzima. Sasa na kuamuru ukatafute majina 5 kutoka katika wote waliotuma maombi. Hao watu 5 uwafanyie usaili taratibu kwa siku 14. Alafu siku ya 14 uniletee majina mezani na mimi niweze kufanya usaili wa pili. Sasa wewe HR ni sawa na hii homoni inayoitwa FSH. FSH imefanya usaili wa mayai 5 bora kutoka katika rundo la mayai machanga yaliyopo katika ovary. Kwa hiyo FSH ni sawa na HR. Baada ya FSH kuteua mayai haya 5, hii FSH itahendo haya mayai 5 kwa LH. LH ni sawa na Director General. Mimi Director General nitakuja siku ya 14. Nitakwambia naomba yale majina 5 na mimi niyafanyie usaili wa mwisho. Baada ya hapo nitateua jina hili moja. Kwa hiyo LH ni sawa na Director General. Director General ndiye anayeteua the best, ndiye atakaye tunusuru na kupeleka hiki kitabu sokoni Tanzania nzima. Baada ya hapo sasa ndipo tutapata yai bora ambalo litaenda kurutubishwa na mbegu bora. Haujatokea kwa bahati mbaya, kuna usaili ulifanyika. Mayai huanza kukomaa kuanzia siku ya kwanza unapoanza kuvaa pedi. Tunaanza kuandaa mzunguko unaofuata. Mayai hukomazwa na homoni ambayo inaitwa FSH sawa na HR, ambayo tulisema anatakiwa kwenda kufanya recruitment ya sales manager mmoja kutoka katika wote waliotuma maombi. Homoni hii ya FSH itakomaza yai mpaka lifikie milimita 18 mpaka 20, ambayo ni sawa na nukta ya kalamu niliyokuambia. Baada ya hapo hii follicle ambayo tayari imeiva, ambayo tunasema ni secondary follicle, itapasuka na itapasuliwa na homoni nyingine ya pili ambayo inaitwa LH. Unaweza kaona LH huku ilikuwa iko katika kiwango cha chini, lakini ilipofika katikati siku ya 14 homoni hii ikawa imepanda sana. Homoni hii huwa inakuja kupasua lile yai ambalo limekomaa vya kutosha ili liende kwenye mirija tayari kwenda kutungishwa ili kupatikana na mimba. Homoni hii inapokuwa inakomaza mayai, kuna homoni nyingine inaitwa estrogen.
Hii homoni ya estrogen ni homoni ambayo huchovywa, hutolewa na mayai haya yanapokuwa yanakomaa. Hizi developing follicles hutengeneza homoni ya estrogen. Homoni hii ya estrogen unaiona hapa katikati ya mzunguko wako, inakuwa katika kiwango cha juu sana, kwa sababu lile yai lililokomaa huteuliwa kwa kuangalia linachovya homoni ya estrogen ya kutosha. Hicho pia ni kigezo kikubwa ambacho tunaangalia mayai yanakomaa vizuri, ni kiwango cha homoni ya estrogen katika siku za katikati ya mzunguko wako. Sasa homoni hii inapokuwa inachovya kwa wingi, ndio inaokuandaa kihisia, ndio inaokutengenezea wewe uwe na ute wa kutosha siku za hatari. Ndio maana ute ni kigezo mojawapo cha kuangalia kama mayai yako yanakomaa vizuri. Lakini ute pia unasaidia kuchuja zile mbegu dhaifu zisiweze kufika kwenye yai, zisipite pale kwenye shingo ya kizazi, kwa sababu mbegu dhaifu ikiweza kulifikia yai utatengeneza mtoto mwenye mashida. Kwa hiyo kumbe ule ute sio tu unakufanya usichubuke, ule ute unakufanya pia kuchuja mbegu dhaifu za huyo mwanaume mpenda chips, mpenda pombe, mpenda sigara, mpenda bia. Twende darasani, tuendelee. Sasa baada ya yai kutolewa, kuna hili inaitwa corpus luteum. Corpus luteum ni baki la yai. Hili baki la yai lililotolewa huanza kuchovya homoni nyingine ya pili. Homoni hiyo ya pili inaitwa progesterone. Progesterone ni homoni ambayo huwa inachovywa na corpus luteum kwa wingi. Unaweza ukaona kwamba progesterone hapa jinsi ambavyo imepiki kwa wingi, kwa sababu huanza kuchovya kwa wingi na hii corpus luteum. Corpus luteum itakusaidia kujenga na kushikilia ukuta wa kizazi mpaka pale itakapobainika mimba haijatungwa. Kwa hiyo corpus luteum, kama mimba haijatungwa, hupotea katika mzunguko wako ndani ya siku 14 mpaka 15. Corpus luteum hupotea, na ikishapotea basi zile homoni ambazo zilikuwa zinachovya na hii corpus luteum hushuka na ule ukuta wa kizazi humong'onyoka. Na endapo mimba ikitungwa, hii corpus luteum ndio inayoendelea kuchovya homoni za progesterone na estrogen katika wiki 9 mpaka 12. Kwa hiyo mimba inapotoka ndani ya miezi mitatu, ukumbuke ya kwamba yai ambalo lilisababisha wewe mimba iweze kutunga, lile yai halikutengeneza corpus luteum nzuri, yai halikuwa na ubora, ndio maana mimba imetoka, kwa sababu hii corpus luteum ilikuwa izalishi progesterone na estrogen za kutosha kuweza kulea mimba kipindi chote cha ungwe ya kwanza ya mimba, first trimester. Mpokezano huo wa homoni unafanya mzunguko wa hedhi uwe na nyakati tatu: follicular phase, ovulation phase na luteal phase. Follicular phase huanza kuanzia siku ambayo umeanza kuvaa pedi na ukoma siku ambapo yai limetoka. Hicho kipindi ni kipindi cha kukomaza mayai, kipindi cha kusaili lipi yai linatakiwa kukomaa na lipi yai litatupatia mtoto. Baada ya yai kuwa limekomaa, tunaenda kipindi cha pili ambacho kinaitwa ovulation phase, ni kipindi cha yai kutoka. Baada ya hiki kipindi tunakuja kipindi kingine cha mwisho ambacho kinaitwa luteal phase. Luteal phase huanza kuanzia siku ambapo yai limetoka, kwa sababu ndipo tunatengeneza baki la yai ambalo linaitwa corpus luteum. Hii corpus luteum huzalisha homoni ambazo ni estrogen pamoja na progesterone. Unaweza ukaona homoni ya progesterone inazalishwa kwa wingi sana na corpus luteum kuanzia ile ungwe ya mwisho. Homoni hii uzalishwa ili kuhakikisha kwamba ukuta wa kizazi haumong'onyoki. Endapo mimba imetungwa, mimba ije ijishike kwenye ukuta mnene. Mzunguko wa hedhi tunahesabu kuanzia siku ambayo umeanza kuvaa pedi mpaka siku moja kabla hujaanza kuvaa pedi, mzunguko unaofuata. Na tunakadiria kwamba urefu wa mzunguko wako unatakiwa uwe siku 21 mpaka siku 35. Nikimaanisha isiwe chini ya siku 21. Ukiwa chini ya siku 21 una mzunguko
mzunguko mfupi sana, na ikiwa zaidi ya siku 35 una mzunguko mrefu sana. Tukijumlisha 21 kujumlisha 35 unapata 56. Tukigawanya kwa 2 ndo siku 28. Kwa siku 28 ni wastani wa mzunguko wa mwanamke. Sio lazima wewe uwe na siku 28 ndio uwe na mzunguko mzuri. Iko hivi. Tuashumu ya kwamba umeingia hedhi tarehe 1 na mzunguko wako mzunguko wako una siku 28 au una siku 29. Inakuwa hivi, ashumu ya kwamba wewe unaingia hedhi siku 5. Kwa hiyo kipindi hiki kuanzia unapoanza kuona hedhi mpaka hapa siku ambayo umeenda kuovuleti, kipindi hiki kinaitwa follicular phase. Ni kipindi cha kukomaza mayai, kinaitwa follicular phase. Sasa tunatarajia kwamba hizi zitakuwa ni siku za hedhi, alafu baada ya hedhi mayai bado yanakomaa. Una siku hapa kama siku 4. Hizi ni siku za free. Baada ya siku 4 unazianza siku za hatari. Kwa nini tunasema unazianza siku za hatari? Kwa sababu tunatarajia yai la mwanamke likomae siku ya 14 kuanzia siku hii umeanza kuvaa pedi. Sasa kama yai likikomaa siku 14, mbegu za mwanaume zinaweza kukaa masaa 72. Kwa hiyo tunarudi nyuma siku 3. 1, 2, 3. Kwa hiyo mbegu za mwanaume zikiwekwa tarehe 12, siku yai linatoka lazima mimba iingie. Ndio maana nimekupa siku ya tahadhari kuanzia tarehe 10, zihesabu ni siku za hatari. Kwa hiyo hiki kipindi chote tunakusudia ni kipindi cha ovulation. Baada ya hapo ni kwamba yai la mwanamke linakaa masaa 36. Sasa kama yai linaweza kukaa mpaka masaa 36, tunatarajia kwamba kama limetoka tarehe 14, tarehe 15 hapa ukishiriki mimba inaingia. Kwa hiyo kama ukishiriki tarehe 16 kuna hatari pia mimba kuingia. Lakini kuanzia tarehe tayari yai hili litakuwa limesha kufa katika via vya uzazi. Hivyo unaweza ukaingiza mbegu na mimba isitungwe. Kwa mtu ambaye hatafuti mimba, hizi ni siku za kuogopa. Kwa mtu ambaye anatafuta mimba, hizi ndo siku za kucheza nazo. Kwa hiyo ina maana kwamba hiki kipindi kinaitwa ovulation phase. Baada ya ovulation phase kutokea, lile baki la yai hutengenezwa ambalo linaitwa corpus luteum. Hili litaendelea kushikilia ukuta wa kizazi usiingie hedhi kwa siku 14 mpaka siku 14 mpaka siku 15 zijazo, mpaka pale utakapoingia hedhi inayofuata. Sasa iko hivi. Kama wewe una mzunguko mrefu, una mzunguko mfupi, nini kinachofanya mzunguko uwe mrefu au mfupi? Kinachofanya mzunguko uwe mrefu au mfupi ni lini yai lako lilitoka. Kwa hiyo mzunguko kinachobadilika ni follicular phase, lakini luteal phase ambayo ni corpus luteum, luteal phase huwa haibadiliki. Ungwe ya kwanza ndo huwa inabadilika. Kwa mfano, ulikuwa unatarajia kuovuleti kesho tarehe 1, lakini kwa bahati mbaya kesho tarehe 1 ukaanza kuuma malaria kali. Matokeo yake siku ya kuovuleti ikasogea mbele. Kama siku ya kuovuleti ikisogea mbele, maana yake labda ukaovuleti tarehe 18. Kama umeovuleti tarehe 18, utachukua 18 kujumlisha 14. Ina maana kwamba siku za kuingia hedhi zitasogea. Kwa hiyo kinachosogeza siku ni lini yai limetoka. Baada ya siku ya yai limetoka, jumlisha siku 14 mpaka siku 15, hii corpus luteum itakuwa imeexpire, hivyo unaingia hedhi. 95% ya wanawake wengi wanaohangaika kupata watoto wana magonjwa ya mzunguko wa hedhi. Magonjwa ya mzunguko wa hedhi unayajua, iko hivi. Chukua mfano ule wa Director General na HR. Assume kwamba Director General alisema atakuja siku ya 14. Director General tulisema ni homoni ya LH. Kwamba LH homoni ya kuovuleti itakuja siku ya 14 kuja kufanya uteuzi wa yai lililo bora. Sasa kama Director General atakuja siku ya 14, ikitokea huyu Director General akaja siku ya 9, yani hii homoni ya LH ikapanda mapema kabla ya tarehe 14, huo ugonjwa tunauitaje?
tunaita early recruitment of follicle. Yaani ni sawa na huyo HR nikamfuata mimi Director General siku ya 9, nikamwambia naomba majina ya watu niliokuambia utanipa siku ya 14, utanipa majina ambayo hayana ubora. Kwa early recruitment of follicle inafanya mwanamke apate yai ambalo halina ubora, ambalo haliwezi kumletea mtoto. Endapo ikitokea homoni ya kuja kuteua yai lililo bora ambao ni LH ikapanda katikati ya mzunguko kuja kuovulate na isifanikiwe, kitakachotokea utapata kitu kinaitwa luteal phase defect. Defect ni hitilafu katika ungwe ya pili ambao tunaita luteal phase. Luteal phase huanza kuanzia siku yai limetoka mpaka utakapoona hedhi. Na kwa nini tunaita ni corpus luteum phase? Kwa sababu hii corpus luteum huzalisha homoni mbili, homoni ya progesterone na homoni ya estrogen. Homoni ya progesterone ndio inayohakikisha ule ukuta wa kizazi haubomoki mpaka pale itakapotokea mimba haijatungwa. Kwa hiyo kama haujaovulate, maana yake haujatengeneza corpus luteum, lile baki la yai, matokeo yake hautazalisha homoni toshelevu za progesterone. Hivyo utaona hedhi mapema kabla ya siku zako. Unashangaa siku ya 21, siku ya 18, siku ya 19 umeona hedhi. Utaona hedhi mara 2. Ukiona hedhi mara 2 ujue haujaovulate, umepata luteal phase defect. Yote yako humu. Na kuuliza, toka uanze kutafuta mtoto ushawahi kuchunguzwa namna mayai yanavyokomaa? Hiki ni kitendawili kwa wanawake wengi. Twende kazi. Jambo hili ni la kwanza ambalo huathiri mayai namna yanavyokomaa. Ulaji wa vyakula vya kukaanga ni hatari sana katika kuvuruga namna homoni inavyowasiliana mayai yaweze kukomaa vizuri. Epuka sana vimiminika venye sukari na vitu vitamu, chocolate, ice cream, viepuke kama unataka mzunguko wako uwe mzuri, kila mwezi uone hedhi bila maumivu yoyote. Uvutaji wa sigara, wanawake wengi mnavuta sigara. Nafahamu, mimi ni daktari, nikwambie ni hatari sana. Sumu zake zinaathiri sana mzunguko wako wa hedhi. Stressi, wanawake wengi stressi zinawamaliza kwa sababu zinaathiri mzunguko wako kwa kiasi kikubwa sana. Stressi za maisha, stressi za maradhi, stressi za mihangaiko. Leo uko Arusha, kesho uko Kenya, kesho kuto uko Dubai. Mizunguko, wewe ukijidai unafanya refreshment, unazivuruga homoni zako. Naomba utulie nyumbani. Pombe sio kiburudisho cha kupunguza stress, kinaendelea kuvuruga zaidi mzunguko wako wa hedhi. Kitambi, kama una uzito mkubwa punguza, kwa sababu kitambi kinaathiri sana namna mayai yanavyokomaa. Kisukari, kuwa na kisukari kilichojificha au kuwa na ugonjwa wa kisukari, hali hiyo inaathiri mayai yanavyokomaa. Kuwa na maradhi ya thyroid, tembelea kwa daktari akupime kwa kina magonjwa hayo sugu. Kutawala kwa homoni za kiume, mwanamke hutakiwi kuwa na homoni za kiume nyingi. Zinapotawala na kuleta dalili mbaya, huzuia mayai kukomaa kwa utaratibu. Matumizi ya dawa za uzazi wa mpango. Nafahamu unanyweshwa dawa mara kwa mara za kuweza kukufanya mzunguko ukae vizuri. Hayo madawa yanaathiri pia mzunguko wako kunyooka vizuri, kwa sababu yanaathiri namna homoni inavyowasiliana. Kuwa na homoni ya prolactin, homoni ya maziwa. Umekuwa ukijikamua kwenye chuchu, unatokwa na maziwa lakini unapuuza. Hali hiyo inavuruga namna homoni inavyowasiliana. Madawa ya kupunguza makali ya kansa. Wagonjwa wengi mnajiuliza, kwa nini hedhi yangu imekoma? Nimekoma kwa sababu dawa hizo unazotumia zinaathiri akiba, kiwango dawa hizo unazotumia zinaathiri kiwango na ubora wa mayai na namna mayai yanavyokomaa. Wahenga wanasema vitabu vinaficha maarifa. Kitabu changu hiki cha sayansi ya homoni na ugumba kimesheheni nondo zote hizi ambazo umezifurahia. Comment hapo chini kama umeenjoy somo langu. Usisahau kwenda YouTube, natumia Dr. Boaz Mkumbo MD. Mtumie ndugu yako, rafiki apate kuelimika nondo za kitabu hiki.